Kwanza utitiri wa taasisi za udhibiti. Nchi yetu ina tatizo la kuwa na taasisi nyingi za udhibiti ambazo wakati mwingine zinaingiliana kimajukumu. Unakuta kuna TBS, TFDA, OSHA, ofisi ya mkemia mkuu, NEMKI, wakala wa vipimo, tume ya ushindani, EWURA, SUMATRA na kadhalika. Taasisi hizi wakati mwingine zimekuwa kikwazo cha kuanzisha na kuendesha shughuli za biashara nchini.